Amazon ho. Bagajita. Kino chechu wani lidi hebi kumbi. Vya truck tail. Ati ya numera mkoli ki. Echono bi. Echikumbi chwa chika nyugenda yo. Kwa olkozi sive hili kumbi yu ayo. Echikano gile yu kwa ataka. Kwa teka ku diff. Diff ya zi. Diff. Diff ya ngusa hivi zero. Jati ya wa kumbi. Diff. Diff yenu. Era ukumu umuriro no linya buri ne wanda ngitani tutambula ngokwata kalika bade kamera nkoli ki 1 2 ngokwata kamera nkoli ki 1 4 ke kano katika no kamera nkoli ki 1 4 ukateka ku piston piston yeliwa piston